Sasa mwanangu, unaona hali hapa nyumbani ilivyo ngumu. Eti nao unakuja. Sasa shangazi, mimi kurudi kwangu nyumbani kuna husiana nini na hiyo hali ngumu? Kwani shangazi kuna nini? Kaachana na mumeo eti kisa kadhaa mtoto nje. Nakwambiaje shangazi, yani mimi kule sirudi tena. Sasa mtoto tu ndo aachane na mumeo kweli mwanangu? Dada, mtoto hana kosa. Na isitoshe mtoto ni baraka. Kwa nini ukimbia baraka zako? Na wewe naye tena unyamazi. Olewa na wewe tuone kama unaweza. Anachokisema mdogo wako yuko sahihi, rudi kwa mumeo. Huenda kweli yule mtoto alimuokota. Naona kamati ya ushauri sasa mmeamua kunikalia. Sawa, nitarudi. Lakini sio leo. Niache nipumzike. Nitarudi hata kesho. Dada, alikwambia kulikuwa mtoto amemuokota? Mwenzangu eti ananiambia mtoto amemuokota kwenye bajaji. Hivi mtu anaweza kuokota mtoto kirahisi rahisi hivyo? Kwa nini mfahamu mumeo Musa? Hawezi kukufanyia hivyo mwanangu. Huenda ni kwa yule mtoto alimuokota. Basi sawa, nitarudi lakini sio leo. Nitarudi hata kesho. Hisi mvua tu ni maisha yanayovuma. Mr. Adam, pesa nimepata. Kila mmoja ila sijui nifanye nini. anajitafutia Mr. Adam, chochote kile sasa hivi unaweza kuvipi Mr. Adam? Ila nilikuwa nimefungua kampuni kubwa, duka kubwa la magari. Hata magari China kwenda Tanzania. Wow. Kila mmoja wetu anajitafutia. Sasa hivi chochote unachotaka kufanya, unafanya. Hata ukichukua hayo mawe ukayauza, unauza Mr. Adam. Mawe tena kaka. Hamna. Nyota yako sasa hivi ni kubwa, chochote kile unauza. Mr. Adam. Naam. Nina jamaa yangu comrade anaitwa Maproso. Huyo jamaa ana kauli yake moja inasema pesa na huruma ni vitu vile tofauti. Ni kweli kaka. Kadiri unavyotaka mambo makubwa Adam, ndivyo na sadaka unataka uitoe. Kwa sadaka tena? Yes. Unataka ndege unatoa zaidi. Lakini sina shaka na wewe Mr. Adam. Ndio. Mr. Adam, relax. Enjoy my friend. Relax. Enjoy. Yes. Hivyo ndio hivyo. Hisi mvua tu ni maisha yanayovuma. Dhoruba. Oh, kila mmoja wetu anajitafutia kilinda. Mvua za maisha zinania, roho kavu kama jangwa. Kila mtu anajigonga akitafuta nafasi ya pumzi. Madeni kama mafuriko, tamani mafuriko. Unakuta mwenzi wanajitosa kwenye mwamba bila kufikiri mara mbili. Mitaani giza, roho zimejaa chuki. Latifa mwanangu. Habari shangazi. Unajua kwa sasa ushakuwa mtu mzima. Fanya na wewe uolewe. Hii shangazi, ndio tumefikia huko jamani. Sio tumefikia huko mwanangu. Nimekutafutia mchumba, ana hela, ana magari. Kiufupi ni tajiri. Makubwa. Na ukiolewa naye atatubadilishia maisha, atatujengea nyumba mwanangu. Bana shangazi, lakini mimi nina mchumba wangu. Mchumba? Mchumba gani? Huyu fundi makorokoro huyu atakusaidia nini? Ashakuleta hapa kipande cha sabuni. Sitaki hata kusikia. Bana shangazi, usiseme hivyo. Nakwambiaje? Utaolewa na huyu tajiri nayemtaka mimi. Mimi sitaki bana. Hata usiseme mara 100. Kulikoni kwa unajipangia. Kwa mwanaume gani? Huyu mwanaume ambaye anajifunga mkanda kama mzigo wa kuni. Sitaki hata kumsikia. Mmoja alikufa kisa mwenzake aliuza siri kwa $300,000. Tamaa ya pesa inafanana na sumu ya nyoka. Ni muda sasa tumeweza kuishi yote. Miaka mingi imepita. Na ukakuwa unasemaje mwanangu? Nilikuwa nahitaji kumzalia mtoto mke wangu. Mtoto tena? Mbona umeshtuka hivyo kiasi hicho mke wangu?
Mimi siwezi kuzaa, mimi nishakwambia siwezi kuzaa kwenye hii nyumba ya kupanga. Yaani siwezi kulea mimi kwenye nyumba ya kupanga. Ukitaka mimi nizae, tutoke hapa tuna maisha yetu. Kwa maisha gani ya kuzaa na mtoto? Maisha haya. Maisha yenyewe magumu, kila siku tunahangaika, leo tuanze kuleta na mtoto. Amna. Kwani mke wangu kwamba sana mtoto nakuja juu sana. Nilishakwambia mimi sitaki kuzaa kwenye hii nyumba ya kupanga. Mke wangu, usifikie huko. Nahitaji kumzalia mtoto. Mimi kama mume wako. Kwa nini unakataa kunizalia mtoto mke wangu? Wewe mtoto tayari unaye. Unataka mtoto gani tena? Mke wangu. Yule mtoto ni nimekuta kwenye bajaji. Kwa nini unashinda kuniamini mke wangu? Si ndio umfanye kwa wako? Haiwezekani mke wangu, ile sio damu yangu. Nahitaji damu yangu mke wangu. Mimi sitaki kuzaa. Utajua mwenyewe. Nahitaji mke wangu. Mapenzi ya dhati hayana bei na hayana uhaba, lakini katika dhoruba mara nyingi hupotea, havalindwi na machozi yananyesha ndani ya roho, yanafanya dhoruba iwe kali zaidi. Dhoruba, dhoruba inavuma, inachoma, Mama, mkono mbele ya shule. Sawa. Kaka. Kaka. Anajitafutia kilinda. Kaka, mkono mbele ya shule. Ina shule? Ndio. Subiri. Hisi mvua tu, ni maisha yanayovuma. Asante kaka. Sawa. Kila mmoja wetu anajitafutia kilinda. Baba. Naam shangazi. Huyu ndo Latifa. Mimi ni shangazi yake. Karibu sana nyumbani baba. Asante shangazi. Latifa. Huyu ndo ule mchumba nilokuambia. Babangu, mimi naona niwapishe muongee mawili matatu. Lakini shangazi, mimi si nimeshakwambia na mtu wangu jamani. Baba. Naam shangazi. Taongea naye baba na imani kila kitu kitakuwa sawa. Shangazi yangu wewe ongea naye tu. Kwa taratibu hivyo hivyo, yaani atanielewa. Taongea naye kwa umakini kwa baba. Hisi mvua tu, ni maisha yanayovuma. Dhoruba, kila mmoja wetu anajitafutia kilinda. Dhoruba. Hivi hawa rafiki yangu, kwa ndio mmeshampoteza mwanangu? Umeanza Tekla. Kumbuka tuna mtihani hapo mbele. Kumbuka naumia, yule ni mwanangu hawa. Sawa, lakini kwani unatupa kizazi? Hata kama hawa, mbona kuwa hivyo lakini? Umesahau ndio ulomtupa?
Unasemaje wewe? Mimi ndio nilimtupa. Wewe ndio unaambia tuende tukamtupe wewe. Sasa hivi jambo limekamilika unaanza kunikataa, si ndio? Asante sana. Mungu akubariki. Yaishi. Si ndio sasa hivi unanigeuka? Asante. Maisha yanayovuma dhoruba. Njoo, usiingie ndani. Njoo haraka sana. Afadhali leo nimekukuta kabisa. Njoo. Sasa siku nyingi nakutafuta. Mama, leo nataka kodi yangu. Nakudai miezi 4. Umekaa huko ndani, unafurahia, unanenepa. Leo nataka kodi yangu. Baba, najua kama unanidai. Kwa hiyo naomba tu nivumilie, unipe muda kidogo. Nitakupa kodi yako. Nikuvumilie mpaka lini? Hizi nyumba sio za tasafu, za kusaidia watu wasiojiweza. Kama huna hela si uhame. Nisaidie. Sasa hivi unakuwa kama vile unanizalilisha baba yangu. Nakuzalishaje? Hizi nyumba sio za tasafu, za kusaidia watu wasiojiweza. Mama, hizi nyumba nimejenga zinisaidie. Shika. Toka bana. Nyewe mmekaa hapa mnakaa tu hamtaki kulipa kodi. Unasikia mama? Hizi nyumba nimejenga zinisaidie. Hizi sio nyumba za tasafu. Mama, leo stoki bila kodi yangu. Nataka kodi yangu. Nataka kodi yangu. Leo stoki bila kodi. Ndio sasa. Shikamoo kitu gani? Mimi nataka hela, nataka kodi. Leo stoki bila kodi. Shikamoo ndo. Mshikamoo baba, karibuni. Leo stoki bila kodi. Kwani anakudai miezi mingapi? Leo stoki bila kodi. Hisi mvua tu, ni maisha yanayovuma dhoruba. Kila mmoja wetu anajitafutia kilinda. Ngoja nione kwanza kama zimeenea. Mbona ni hela ya miezi 2? Mbona ni hela ya miezi 2? Mama, mbona ni hela ya miezi 2? Na wadai miezi 4. Samahani. Kapunguza deni. Kidogo. Hela ya miezi 2. Ndio tunapunguza deni. Yaani tunakuwa. Lini natoa hela? Jana lini natoa hela? Kwa nipe siku 3. Siku 3. Kesho kutwa. Saa ngapi? Niambie saa ngapi nije nichukue hela yangu hiyo baki? Ndio hapa saa 12. Saa 12 jioni. Sawa, saa 12 niko hapa. Mama, umesikia? Saa 12 takuwa hapa nikute tu, ni maisha yanayovuma dhoruba. Kila mmoja wetu anajitafutia kilinda. Mvua za maisha zinania, roho kavu kama jangwa. Kila mtu anajigonga akitafuta nafasi ya pumzi. Madeni kama mafuriko, tamani mafuriko. Unakuta mwenzi wanajitosa kwenye mwamba bila kufikiri mara mbili. Mitaani giza, roho zimejaa chuki. Niite mpinzani, mimi ni mja wa pesa na pato la usiku. Mama analia, baba ameachwa na maneno. Moto anateseka, anajua tu lugha ya mkazo. Ni dhoruba ya njaa, ya haja, ya kukosa ridhaa. Alitazama angani kwa ndoto, akamwona mfalme aliyekuja kwa Range Rover nyekundu. Mkanda wa chuma akaufunga kwenye mwili, akasema ni pambo.
alilala usingizi, ndoto zikapotea kwenye mvua ya machozi. Mapenzi ya dhati yalipigwa kofi, yakatoweka kwenye bahari. Ulinzi wa silaha, usaliti ndani ya dari. Mmoja alikufa kisa mwenzake aliuza siri kwa $300,000. Tamaa ya pesa inafanana na sumu. Isivua tu ni maisha yanayovuma. Karibu tu. Leo zamu yako. Kwani leo zamu yako? Jana si niliomba mimi. Nitakusikia sana. Ndio utakoma. Wewe, yaani mimi nataka leo. Shambi simwambia yangu ni umbeni. Bismillah. Nilishika. Kwani na wewe ndio chukua nani? Shibe unakuta mwenzi wanajitosa kwenye mwamba bila kufikiri mara mbili. Mitaani giza, roho zimejaa chuki. Niite mpinzani, mimi ni mja wa pesa na pato la usiku. Yo, kunizalia kwa nini nisimwangia hii nyama? amna mkamdu. Kula sasa kuna tanenepa. Mke wangu mimi kaanga kwa utani tu mke wangu. So chukue hivyo. Sasa unaenda? Isivua tu ni maisha yanayovuma. Sasa unaenda? Nimekwambia na uniache sasa. Amna mke wangu. Kisha nyama ndio uondoke. Wewe kwa nini unanisimamia mimi? Kwanza sikutaki, nimeshakuchoka mwanangu na nguvu kama nini. Naomba uniache. Amna mke wangu fanya hivyo. Nimesema hivi nataka sijakufuka cha nimepiga nayo riziki. Nimekuchoka mwanangu na nguvu wewe kila siku. Naomba uniache. Amna mke wangu nakupenda. Nahitaji tuishi wote. Isivua tu ni maisha yanayovuma. Dhoruba, kila mmoja wetu anajitafutia kilinda. Dhoruba, isivua tu ni maisha yanayovuma. Dhoruba, kila mmoja wetu anajitafutia kilinda. Dhoruba, isivua tu ni maisha yanayovuma. Dhoruba, kila mmoja wetu toka umefika hakuna chochote alichokizungumza. Nataka kujua kilichokuleta hapa ni kitu gani? Maana kwa unazunguka tu, sielewi chochote. Kwani shangazi, mimi kuna sehemu nilikukosea? Kwa nini waga unipendi? Mimi kila siku nikitaka kurudi nyumbani paka uniulize maswali. Kwani mimi siruhusi kurudi nyumbani? So kama sitaki wewe unakuja. Kuja hapa ni nyumbani, lakini nataka kujua kilichokutoka mumeo mpaka saizi uko hapa ni nini? Shangazi, ni yule mwanaume nimemchoka. Mwanaume anagubu kama nini? Mwanaume tunagombania nyama shangazi, finyango tu ya nyama. Finyango ya nyama? Mwanaume hawezi kutoka kule moja kwa moja aje agombanie finyango ya nyama. Hapo kuna namna. Sasa nataka kujua sababu ni nini mpaka imefikia hapo. Mimi nimemchoka shangazi. Sio rahisi mwanaume kukaa mgombaniane na masuala ya jikoni. Maana nyama ni swala la jikoni. Sio rahisi kabisa mwanaume afanye kitu kama hicho. Lazima hapa kutakuwa kuna kitu ambacho mimi sikijui. Karibu baba. Karibu baba. Karibu kae. Hapana shangazi msikae. Ndio. Ndio kwa salimia tu. Tunashukuru baba. Shopping mara moja ingachukua vizawadi fulani hapa nikuletee shangazi yangu. Nashukuru sana baba. Sawa shangazi. Ubarikiwe sana babangu. Karibu kae. Latifa. Latifa. Nimwite baba mje tuzungumze mawili matatu. Siku ngoja tunakaa tutaongea. Ndio baba.
Karibu sana. Karibu. Mungu akubariki sana baba. Nashukuru baba, mimi nitaendelea kuongea naye. Atakuelewa tu, nitaongea naye, atakupenda taratibu. Karibu sana baba. Isivua tu ni maisha yanayovuma. Shangazi yule nani? Mbona mimi si? Kila mmoja wetu anajitafutia kilinda. Dua za maisha zinania, roho kavu kama jangwa. Kila mtu anajigonga akitafuta nafasi ya pumzi. Madeni kama mafuriko, tamani mafuriko. Unakuta mwezi wanajitosa kwenye mwamba bila kufikiri mara mbili. Mitaani giza, roho zimejaa chuki. Niite mpinzani, mimi ni mja wa pesa na pato la usiku.